hivyo jamani. Jamani. Huyu mtoto ni wapi jamani? Huyu jamani, jamani mtoto. Mama anakaa namfahamu huyu lakini si yeye. Jamani ashanibia kila kitu. Jamani. Sipagi yangu ina simu, ina pesa. Jamani. Huyu jamani, jamani. Amen.
Hapa ni baridi nyanyangu, unaweza sikia baridi. Nyanyangu. Kuni venye nikonga naosha vyombo kuna mtu alikonga namtafuta. Nani huyo? Samba. Samba alikuwa anatafuta? Eh. Muda wa saa ngapi? Asubuhi. Asubuhi? Eh. Ah, atanipata sasa venye nimerudi. Ah, atanipata sasa. Nenda upulize moto eh. Ah, asante nyanyangu kwa kuniambia eh. Haya. Ah, yeah. Sambala sina mbezeria, uchena, unazo uchaga, nasembona. Anti. Anti. Shukamu. Mara haba, anti. Ewa. Hmm. Kwa ura wana? Haba. Hmm. Mbada, kwacha kijama pera we? Hei, mkuja nikula mapera hapa. Uh-huh. Hapo mpera kuhuwa, kule sumi, umuiva mapera kapa. Oh, kwa hivu umetunda pali? Oh.
mwelekeo. Na umsalimi. Anaangalia kuku. Eh, si. Na si umturwe hivi. Hai. Bwana, rekodi nyingi. Hii, haya naongezeni bwana. Haya bwana, umsalimie. Haya, haya. Sasa mimi nimekuja nikuulize history na Kombo pale shuleni unamwona kwa sababu hapa mimi sitaki nimuone akipotea. Kombo kuna wanafunzi wengi ambao wako aina hiyo. Lakini Kombo yake imezidi kwa sababu hata tulijaribu. Kuna wakati tulijaribu kumshauri senior pale shuleni. Walimu wamejaribu sana. Lakini sasa kama juzi ati anachangisha pesa za mtu ambaye amekufa na kuna mtu mwenye amekufa anachangisha pesa za nini sasa? Anachangisha pesa za mtu anakuja akichangisha ati mtu amekufa anataka pesa za mtu mwenye ambaye amekufa. Na hakuna mtu pale amekufa pale. Yaani Kombo amefika kiasi hicho? Yaani mimi nashangaa sana. Sasa ndio maana nimekuja sasa kama tunaweza msaidia vipi tumshauri ama tunaweza msaidia vipi yani? Sasa hapo ameruka kidogo. Lakini bado hajakomaa. Ndio anasema samaki mkuja ngali mbichi. Yeah. Na Kombo bado si mtoto mkubwa sana vile. Hapana. Sasa ndio nauliza. Yaani kama unajua mimi sitaki apotee kijana mwenzangu ni rafiki yangu sana. Ndio maana nauliza yani tunaweza msaidia vipi yani kama sisi wenyewe. Sasa Kombo nimesema walimu wamejaribu na hatuwezi choka kama walimu. Yeah. Kwa sababu ana walimu wanajaribu mambo mengi sana. Lakini watoto wako wakuza. Si sasa, yes, kama maoni yangu mimi naona kama tumshauri tu tumuite tumshauri kama hata kama nyumbani ameshindwa yani wazazi wake wameshindwa lakini sidhani kama ameshindwa labda ni yeye tu askii lakini tunaweza muita tu sisi kama wenyewe alafu tuweza mshauri. Hiyo ni vizuri kila mtu awe concern kwanza umenifresha sana kuhusika na mwanzako. Wachache sana sikizo wanafanya hivyo. Nakuta mtoto yule shauri yake yule kwa sababu si ndugu yako. Wewe jirani yake na umeona hiyo mwelekeo wake ni mzuri. Hiyo ni vizuri sana. Watu wengi ungekuwa hivyo. Hii ingekuwa vizuri. Hii jamii ingekuwa vizuri. Sasa umefanya jambo la busara sana. Ila pacho tutafanya vile umesema. Ni kuendelea kumshauri. Maana nyanyake si yuko. Nyanyake yupo. Sasa tukiungana wewe na nyanyake, alafu na walimu hata mwalimu pia. Kwa sababu hata kabla speech hapo kidogo. Kuna wakati pia wiki iliyopita alipatikana amekula chakula cha mwalimu mkuu. Ala, amekula chakula. Mwalimu mkuu alipotoka tu yeye akaingia akakula. Sasa kama unaniambia tena changisha pesa za mtu ambaye alikufa na hajakufa. Haya hapana hapo anaenda siku zote. Lakini paka tujaribu pia hivyo tuwezi muacha. Tuwezi muacha. Sasa wewe umen fresher. Ni vijana wachache sana wanaanza kuwa concerned. Yaani wanafikiria mwenzao anaenda mbaya. Alafu wataka kumleta karibu. Arudi katika njia nzuri. Alafu umefikiria hivyo, unaona ni njema hapa. Mimi na wewe na nyanyake, nyanyake kuku. Alafu na mwalimu kuku. Pale sote, alafu tuone tumshauri vipi huyu kuku. Atarudi sawa, atarudi sawa. Alafu baadaye pia tuangalie kama mamake pia tunaweza mpata. Alafu pia na babake pia. Kama unaweza rudiane hali yetu kama tuone hali ije kama zamani. Waishi vizuri ili Kombo naye. Sasa kuna hii depression. Jina, kama watu kuna depression. Nyanya kama vile kuna depression kidogo. Babake na ndio maana analewa vile. Mamake naye ndio huyo maana akatoroka. Lazima kuna shida. Kombo ndio kabisa kama anaweza kutengeneza pesa za watu wamekufa na haja kufa. Wakati mimi nafanya makubwa zaidi. Alafu tutapitia wapi katika mtaani? Wewe pamoja na unaweza kusaidia namna hii. Tutapata shida ndani sote alafu ndio tutafanya. Sawa. Mimi nashukuru sana kwa hiyo. Sawa. Sawa. Haya, sawa. Sawa. Babako na kupenda sana. Ya mgoja kwanza. Kuna mambo nataka nikwambie. Unajua mwana mdogo. Maisha ni kizungumkuti. Mwanangu mkubwa, naomba unisikilize tena kwa makini. Na tangu niachane na mama yako
sikuachana naye kwa hali ya ubaya. Isipokuwa tu ni matatizo yalikuwa yamejifaragua katika ndoa yetu. Kwa hivyo tafadhali mwanangu, ninachokuomba wewe urudishe akili yako mahali pamoja na ujaribu kusikiliza mambo ambayo ninayokuambia ili kusudi akapate kukusaidia katika maisha yako. Wakati ulimfukuza mama kwa mambo yako mabovu na upuzi zako za kunywa pombe na kutupatia pesa za kutosha za kununua unga wa ngano. Oh my God. You don't understand. Mtoto wangu, mimi mamako sikumfukuza. Ila mamako aliondoka nyumbani yeye mwenyewe. Kwa sababu mambo ambayo aliyokuwa anataka nimfanyie yalikuwa ni mambo makubwa makubwa. Na mimi siyawezi. Kwa sababu sasa mimi nitapata pesa wapi za kumpeleka saluni kila wiki mwanangu. Wewe ni hayo yalikuwa ni mambo ambayo yalikuwa siyawezi mimi. Unajua kipato changu mimi mwenyewe ni kidogo mwanangu. Elewa, maisha hayafanani. Ni sawa na hizi vidole vile ambavyo zimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuna kikubwa, kuna kidogo. Kwa hivyo kuna wengine wako na kipato kikubwa na wengine wako na kipato kidogo. Mimi uwezo wangu mimi nilio nao ni mdogo. Hata zile vitu ambavyo naweza nikakununulia si sawa na vile ambavyo tunaweza kununuliwa kwa mtoto wa tajiri. Jamani mwanangu, naomba unielewe. Utakapokula ugali na majani, shukuru Mungu. Kwanza kuna wengine hawajapata hata huo ugali. Sasa mimi mambo ya machapati na hizo mapilau nitazitoa wapi mwanangu? Na hali yangu jinsi ilivyo mimi mwenyewe unaniona. Leo pombe hazikupeleki mahali popote baba. Mimi sasa hivi nataka 2000. Niende kununua nguo. Nguo nzuri, viatu. Elewa mwanangu, uwezo haufanani. Unaona mimi uwezo wangu mimi ni mdogo. Nikununulia kiatu cha shilingi 100 kama hichi mwanangu, unashukuru. Sometimes nikununulia shati kama hii ya pombe. Shukuru mwanangu. Pombe ndio itakupeleka mahali. Je, tungekuwa watu wawili ama watatu, ungefanya nini? Kama muona pombe ndio mtoto wako ama bibi yako inaweza bibi yako apili inaweza kufaidi. Kaa usimpatie. Acha mimi niende zangu kazi. Mwanangu tafadhali. Tafadhali mwanangu. Oh my God. Tuna roho yangu. Hivi nitafanyaje mimi? Nitafanyaje maskini wa Mungu? Hebu Mungu naomba ukapate kumwangalia huyu mtoto sasa. Kwa sababu sasa haya mimi yamenishinda. Mungu wangu jamani. Mimi hata nashindwa nitafanya nini jamani. Huyu mtoto wangu Mwakono amekuwa mkora jamani Mungu. Hata sijui kama nitafanyaje. Shuleni anakosana na wenzake. Wanapigana. Mara nimeletewa kesi. Leo amevunja mwenzake mguu. Juzi amekata mtoto wa jirani na wembe. Mungu wangu hakika naomba unisaidie. Sababu haya maji naona hata yamenifika shingoni jamani. Sijui nianzie wapi, sijui nimalizie wapi. Na sijui hata kama ni pepo ameingia kwa huyu mtoto, atakuwa ni pepo aina gani? Sababu nimejaribu hata. Mungu hakika naomba unisaidie, lakini huyu mtoto anataka kunipatia pressure jamani. Jamani masikini Mwakono, masikini Mungu Mwakono. Angalau kama unaweza kunisaidia na ushauri kidogo, niko na mengi yamenisema. Karibu kwa. Karibu.
Where's my brother? I'm not a man. I'm going to go to the house. Mwandi mwenyewe wanalalamika juu yake. Ya sasa amekuwa na matatizo mtoto wangu. Si mtaani, si wapi. Sasa kwa jumla hiyo ime yani imenipatia stress. Sasa my sister mwana. Eh? MWAKONO ambaye unamjua wewe. Na kwambia kabadilika. Huyu jana mdogo jamaa. Kabadilika kijana mdogo hata na hata miaka 15 bado. Kama hiyo group yenye ameshikana nayo ndo mbaya. Kwambia my sister. Yani kadri siku zinavyozidi kusonga, huyu mtoto anazidi kubadilika. Hivi hata nikikwambia na siku tatu sijamtia machoni. Sasa mwenzangu. Na umepata ushauri wote labda kwa kanisa kwa mama mkubwa hivi. Unajua my sister vile ambavyo umenulizia. Kusema ukweli sijawahi kumpeleka kwa mchungaji ama sijawahi kumpeleka kwa mtoto mkubwa akanishauri. Kwa sababu mimi niko tu nafikiria tu ni mambo tu ya utoto na ujana. Mwisho atabadilika lakini sasa naona hizo hali zinaendelea kukua mbaya my sister. Sasa inafaa ufanye hivi. Akutane na watu ambao ni wakubwa kama mama mkubwa hivi. Amkalishe. Ajaribu kuongea na lakini haya yote kakangu napiti. Asante sana my sister. Nimeshukuru sana kwa ushauri wako. Na Mungu akubariki sana. Najua nikifanya hivyo Mungu atanionekania. Pole sana. Asante sana. Your situation nyanya niko nayo ni ngumu. Sina time hata kuongea na baba wala na mama. Hata mama kwanza mwenyewe sijamuona. Tangu achani hata simjui kwanza. Simjui. Umjui yo mama yako? Eh. Hata kama umjui lakini kwangu mimi sijakufukuza. Unasikia? Mimi kwangu sijakufukuza.
Kwa hivyo ni wewe uangalie mwenyewe kama utakuja ukae kwangu ama sijui utafanya nini, lakini usiniambie tu mimi nikae. Maana kada dako mwenyewe niko naye hapa. Na ako sawa. Lakini hizo ripoti zako hizo ai zimenichokesha mimi. Ripoti zako zimenichokesha na zinakuja tu saa yote ni mbaya. Ama ni huu vulana unanikukua kuna kusumbua ama ni vipi? Eh? Hey, hizo adolescents ya ba. Hey. Na si umesikia? Usirudie tena. Na ninahitaji ubadilike. Unasikia? La sivyo uje ukae hapa. Sawa? Nimekupatia wiki ngapi? Mbili. Na usipobadilika utarudi hapa uketi hapa. Sawa nyanya? Sawa. Nione mabadiliko. Sikuone tena na report mbaya mbaya. Sasa mwanangu, ninashukuru sana kwa ajili ya siku ya leo. Mwenyezi Mungu amekutanisha hapa kwa na kusudi katika maisha yangu hata yako mwanangu. Kwa sababu kusema kweli, mimi nilikaa nikazungumza na mamangu mzazi ambaye wewe kwako ni nyanyako. Sawa eh? Akanisimulia yale yote ambayo yalikuwa yametokea kile kipindi cha mbeleni. Na vile ambavyo ugomvi. Si unajua kulikuwa na ugomvi mkubwa sana na mzozano kati yako wewe, kati yangu mimi na mamako. Sawa eh? Na hicho ndicho kitu ambacho kilisababisha mpaka mamako akaniacha katika hali za kutatani, za kutatanisha. Sababu kumbuka kumbuka mwanangu, mamako aliniacha katika hali, nilikuwa katika hali ya ulevi, nilikuwa ninavuta bangi mwanangu, ninakunywa sigara. Tena mimi nilikuwa ni yule mlevi ambaye yani sina hata blend. Watu wanasemaga ati blend mwanangu, mimi sikuwa na blend. Ikija ni kraiko niko nayo. Nikiambiwa spot hiyo hapo mwanangu nachukua. Nikiambiwa embassy ndio hiyo mwanangu narukia. Yani mimi nilikuwa tu yani nipo nipo katika vinywaji. Sasa nilikuwa sina ati ni bia, hata labda nikwe ninalewa bia tu, hapana. Ikija pasha mimi naweka ndani, ikija ni mbangara nipo nipo. Kuna zingine hapa mpaka zinaitwa kina tripulesi sijui nini, hata na wewe mwanangu ulikuwa umeanza kuzijua. Ai, lakini Mungu sasa akatubadilisha. Na kwa sasa hivi tunaishi maisha mapya. Kwa hivyo huyu Mungu ni Mungu mwaminifu. Na huyu Mungu ni Mungu ambaye anaweza mambo yote. Naamini ya kwamba yeye hajashindwa na jambo lolote mwanangu. Kwa hivyo naomba mwanangu unisamehe sana. Naomba uzidi kunisamehea mwanangu. Na niko na imani hata mama yako mwenyewe siku moja tutarudiana. Na bado maisha yataendelea. We kama vile ambavyo ulivyotangulia kuniahidi ya kwamba umeshabadilika. Basi na mimi ninashukuru na ninaamini ya kwamba kweli umeshabadilika. Na walimwengu wote na yale yote ambao watu walikuwa wameafikiria, Mungu ameyabadilisha. Kwa sababu hata mimi kipindi kile nilikuwa ni mlevi chakari, mlevi kupindukia. Nilikuwa sina hata muda wa kukaa na wewe mwanangu ati nikudekeze mwanangu. Kwa hivyo naomba samahani sana. Sawa baba, niona umeenda umeweza kubadilika baba. Asante. Asante mwanangu. Asante. Kama unashukuru kwa hilo, wacha basi mimi nikapate kuwai kwa sababu nataka nende niangalie hiyo kazi. Nitilie maanani pia shetani asije akaingilia kati. Unajua ile time mimi nilikuwa hata ni mtu siwezi nikakubali ya kwamba nikafanya makazi kama yale. Kwa sababu nilikuwa najiona hata mimi ni bingwa. Na kumbe hakuna lolote mwanangu. Lakini sasa hivi unaona hata watu wamenidamini, maisha yamebadilika. Ukishakuwa mtu wa chachi, mambo pia yanabadilika. Maisha ya wokovu mwanangu ni maisha tofauti.
Ama hata wewe mwenyewe umeona mwanangu. Inafanana kile kipindi kweli vile ambapo nilikuwa nakaa. Bas, Mungu akubariki sana na ukue na siku njema. Wacha niwahi kwa ajili ya kutafuta riziki. Sawa. Haya. Asante. Mungu akubariki sana. Sawa. Kuwa na siku njema eh. Uangalie yale yote majukumu ambayo tumeachana. Sawa. Sawa. Asante. Kwa na siku njema. Haya. Haya.